Na ulikuwa unataka pia kujibu lile swali ambalo tulikuwa tumeliuliza awali kuhusiana na ile bidii ambayo mwanamke anapaswa kuweka iwapo anataka kupata wadhifa wa uongozi. Kabla nijibu hilo swali, wacha tu nifuatilie hiyo kwamba wananchi wa Kenya kwa ujumla wameonyesha wako tayari kuchagua kina mama. Sasa ni jukumu kwa kina mama kujitokeza kuchaguliwa, ndio isikuwe ile ya kila wakati tunaambiwa tunataka viti vya kupewa. Unaona? I think Kenya is ready. Wa Kenya kabisa wako tayari. Na nilikuwa nasema hivi, dadangu Zuleha amesema ni kweli ya kina mama ni mpaka waweke bidii kidogo, lakini pia inategemea mtu binafsi. Ukweli ni kwamba wakati yeyote mama akiwa kwa kiti cha uongozi, iwe ni kiti cha kijiji, iwe ni kiti kama principal wa shule, iwe ni mbunge, iwe ni gavana au kiti yeyote, au ni president, yani anahitajika zaidi kuweka bidii, anahitajika kuweka mpangilio, anahitajika yani watu hawajazoea wa mama kuanguka, kuangusha uongozi, kuangusha familia, kuangusha it is expected of you to be always the best. Yani mama akue juu zaidi. So ni mpaka kipimo yako, yani kile kipimo tumewekwa, ratili si moja, ya kina mama iko juu zaidi. Naam. Mimi naweza kukueleza imebidi nifanye kazi ya bunge miaka 10 na nifanye zaidi na nionyeshe vizuri, ikue hakuna mwenye akuna shaka kwamba kwa hakika akiwa mbunge wa miaka 10 kazi ameendeleza vizuri. Mwaka iliyopita August mimi nilipewa shahada kuwa the best MP Kajiado County. Ni kwa sababu niliweka juhudi mingi sana na kuhakikisha miradi zangu zinaonekana, zimemalizika, zinatumika, ni faida kwa jamii. Ndio sasa nione kama wataweka imani kwamba pia nikipewa kiti cha gavana Kajiado County nitaweza kupiga hatua zaidi ile wale magavana waliopita sahihi wawili hawajafikia. Na bila shaka. Na kuna hili swala la fedha wakati wa siasa. Je, wanawake wanapata ile support ya fedha kama vile wanaume wanavyopata? Kwa hivyo kitu cha kwanza, mtu akitaka kuingia kwenye siasa ujue kuwa fedha zinazohitajika kufanya kampeni nyingi zaidi zitatoka kwako mwenyewe. Na mimi binafsi huogopa kuomba pesa sehemu tofauti tofauti kufanyia campaign, na kama nitapata msaada pahali naangalia napata msaada kutoka kwa nani. Isiwe itakuwa ni deni kubwa ukishafaulu, sasa unaambiwa pengine ulipe kwa kupeana tenda, kupeana tenda ama pesa za umma kuziharibu, kupatiana bure bure. Kwa hivyo ni ung'ang'ane, lakini pia si lazima ati uwe na mapesa mengi kama pengine wale wengine wanaonesha. Si lazima uwe na gari ya Prado ndo wafanya kampeni nayo na kadhalika. Kuna mbinu nyingi waweza kutumia, na kama huna fedha nyingi ukijua, anza mapema. Anza usingoje, kuna wengine wanangoja sasa ndio wanajitokeza wataka cheo fulani. Na kuna mtu ana pesa nyingi atakimbia haraka kuliko wewe. Kwa hivyo kujua pesa zako ni chache, anza sasa. Hata kama wataka kugombea 2027, anza sasa tayari, useme kwa hata si lazima utangaze, anza kuhudumia wananchi pole pole. Hata ikifika 2027 itakuwa jina lako lishajulikana. Hata akija mwenye pesa atakuwa. Kwa hivyo kuna mbinu ambao waweza kutumia bila fedha nyingi. Na unaanzaje, Madam Tubiko? Kashirima, mimi kidogo nitofautiane na Zuleha. Ukishafika kwa uwanja wa siasa, reality inakupata kwamba pesa inahitajika. Hata tu ya kutembea, kama tuseme Kajiado County ni kubwa, ni iko the same size na Rwanda, the country. So ni kama kutafuta presidency ya Rwanda as a country. So unahitaji fedha, sababu usipoweza kuweka hiyo gari petroli utatembea. Pili, watu wakiona, you know, kuna pia perception kwa siasa. Ile ni ai, yule anaonekana kuna nguvu, anaweza, na watu wanataka mwenye atashinda. So ukikuja hapo
na kanisa nkako tuseme B12 mm-hmm. ile ya kitambo kabisa au Nissan B14 na kuna wale majamaa wako na Prado na nini, usitudanganye, hai watu wataangalia kwa njia tofauti mm-hmm. wanaona kidogo uko chini, they cannot bet on your candidature mm-hmm. wanaona yako iko chini kidogo mm-hmm. so unahitaji fedha mm-hmm. na ukweli ni kwamba si watu wengi wako tayari kufadhili mm-hmm. Mwanasiasa mwenye wanaona ako chini au tuseme sahihi. Hata mimi nawania kiti ya governor na niko na wanaume watano, mimi ndio wa sita, wanaona chama chake kitampatia tikiti kweli, huyu tunaweza weka kweli tunaweza muamini kwamba atapewa tikiti na amalize hiyo race. Hata kama uko na kura kwa ground, kuna yale mashaka watu wako naye mm-hmm. so fedha inahitajika, si watu wengi wanaweka fedha kwa candidate ya mama mm-hmm. si watu wengi mm-hmm. lakini unaanzaje Zuleha, maana umesema lazima mtu anze mapema. Naam. Okay, kwa hivyo mwanzo niendeleze kujibu hii masala ya fedha. Pia tena nasema yategemea pale unapotoka. Mm-hmm. Kwa mfano kwa le county kushasimama watu, kwa mfano Senator marehemu Boy alisimama na Makwere ambaye ni bilionea mm-hmm. na Senator Boy hakuwa wakati huo ana fedha nyingi. Lakini Wakwale walimweka yeye kwa sababu Kwale zaidi ni watafuta mtendakazi, watafuti necessarily mtu ambaye pengine ana mali nyingi na gari, so yategemea yani wale wanapiga kura wa sehemu yako wanataka vipi mm-hmm. Na kuanza kwa mfano kama mimi nilianza mwanzo masomo, mimi nimesomea maendeleo kwa hivyo toka ujana wangu napenda mambo yani ya kupunguza umaskini na masala kama hayo. Alafu nikaja nyumbani nikatengeneza chama cha kina mama kuendeleza kina mama wa Kiislamu tofauti tofauti. Kwa hivyo jina langu likaanza kupanda kwa miradi inayofanya. Sengine kama vile watu tu vitambulisho wapati, wafatiliza kwa chifu na kwa DCC. Unajua vitu ambao waweza kufanya birth certificate, waenda ukisumbua zile ofisi, usaidie watu wapate birth certificate. Yaani mfano kama huo, kutafuta pengine wafadhili. Kama hicho chama chetu pia kuko wakati kama hivyo wa kiangazi huko Kinango, Kashrim. watafuta wafadhili. Kwa hivyo hizo ni njia tofauti ambazo waweza kusaidia umma wako ili kuanza kueleweka na kujulikana kwa waweza kusaidia. Kashiri mawacha ni kueleza sababu dadangu Suleha amekuwa ni kiongozi ya kiti ya wakina mama. Mm-hmm. Hiyo ilikuwa ni game tofauti. Mm. Sasa dadangu karibu kwa game ingine. Kuna yenye ingelikuwa hivi kwamba watu wasikuangalie kwa njia ya fedha, watu wasikuangalie, waangalie kazi. Mara mingi kazi unapata hata percentage tu utapata juu ya kufanya kazi mzuri ni 20-30%. Maybe 30 hata ni mingi, 20%. Ingine unaangaliwa kwa njia tofauti. Kuna reality pale. Sasa ikifika reality, it's a different ball game altogether. Ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa.